katika uslubi mzuri ukasema wajua nikimkataza atakasirika. Haa. La, makosa. Makosa. Wewe mwenye kumuona mtu kwenye makosa ukanyamaza pia wahesabiwa ni makosa. Tatizo liko hapa. Namna gani utamkataza? Yani ndia gani ya kukataza yale makosa? Wajua kuna hadithi moja, hii ndio huwasumbua haswa barobaro au mtu ambaye kwamba hana tamakuni katika ilmu. Kuna hadithi Mtume SAW asema afdhalu jihadin kalimatu haqqin yuqalu inda sultanin jairin. Afdhalu jihadin, jihadi bora kalimatu haqqin. Bwana eh, toboa, sema kweli, hiyo ndio jihadi bora. Ona, kalimatu haqqin ni kilima cha ukweli, kweli kabisa. Yukalu inda sultanin jairi, ambao kitazungumzwa kuambiwa ule mfalume au kiongozi ambao ni dikteta. Yani ule kiongozi dikteta, wewe ukamwambia kweli kwamba hii ufanyao si uadilifu, hii kadha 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 kadha. Hii ndio siyaki ya hadithi isemavyo. Sawa? Hadithi yatuambia vipi? Jihadi bora ni kilma ambacho ni cha kweli. Wende kilma kama kile umwambie mfalume, mfalume kama yule awe ni dikteta. Kiongozi yani, kiongozi yote dikteta umpe ufakti. Sasa ye, wasofahamu huona kwamba wewe wende, we fulani kadha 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 kadha. Bwana vipi basi? Eh bwana, ile ndio jihadi. Tutakwambia kuna dikteta ulimwenguni kama Firauni? Ashatokea? Wala hatotokea. Ala hatotokea dikteta kama Firauni. Sawa? Na wewe usokuwa Mtume Muhammad na Nabii Allah Musa bora? Bila shaka ni Musa. Mwenyezi Mungu alimtuma bora kushinda wewe. Kwa dikteta mbaya zaidi kushinda hoyo umjua wewe, lakini akamwambiaje? Faqula lahu qawlan layyinan. Mwambie kweli, lakini ndiye atumia ndia nzuri. Usitukue hadithi imesema ni kilima cha ukweli. Ukweli wenyewe haukuambiwa wende umwambie mbele za watu, wala umwambie kwa kumtusi. Kwani ule dikteta wewe ukamwendea ukamwambia bwana naomba kukaa na wewe, naomba nzungumze na wewe, naomba nina masuala nataka nikuulize, ukazungumza baina yako na wewe, utakuwa hukufikisha ujumbe? Lakini pale kuna hadhi ya nafsi, atakaonekana mbele za watu kwamba nini? Ati wewe umesacrifice, umejitolea muhanga, potelea mbali, utauawa na makosa ni yako wewe. Kwa sababu Mwenyezi Mungu hakuweka da'wa yake yataka namna hiyo. Da'wa ya Mwenyezi Mungu ilikuja ud'u ila sabili rabbika bil hikma. Kabla hujazungumza, wal mau'izatil hasana ni baada ya kufikiria. Hikma, tumia busara. Ibn Samak, huyu ni mwanachuoni aliingia kwa Harun al-Rashid. Harun Rashid alikuwa akimuona Ibn Samak kumwambia njoo kae hapa. Ibn Samak akaja kaka. Harun Rashid akaagizia maji. Alipoletewa yale maji, Ibn Samak akamwambia, "Waweza kusubiri usianywe hayo maji? Mimi nimeagizia maji, nina hamu sana ya kunywa maji, nina kiu sana." Akamwambia, "Mimi nitaka usinywe hayo maji." Akamwambia, "Kwa nini?" Akamwambia, "Nataka tu yeye usinywe." Akamwambia, "Lazima ninywe." "Lazima." Akamwambia, "Lazima." Akamwambia, "Lau wewe ukaambiwa huna ruhusa ya kunywa haya maji leo, uko tayari kujitolea muhanga kwa kitu gani mpaka upewe haya maji uyanywe?" Akasema, "Mimi niko tayari hata kwa nusu ya ufalme wangu ni utoe, lakini haya maji lazima niyanywe." Ufalume, nusu ya ufalme ugawanye kwa kupata glasi tu ya maji? Akamwambia, "Naam, hali tabani. Lau ingekuwa nimekatazwa
siwezi mpaka nitanaza la nusu ya ufalume ndio niapate haya maji, mimi nitakuwa tayari. Harun Rashid ibn Samaka akasema ufalume ume kwa kumbe hauna kima, ufalume wote itakuwa nusu ya ufalume kwa glasi ya maji. Sawa, kun ibn Samaka akamwambia kun. Akanwa, wakaendelea na mazungumzo na mazungumzo na mazungumzo na mazungumzo. Harun Rashid amesimama. Wenda wapi wewe? Amwambia atakwenda choni. Kunani? Sema mikojo imenishika. Kamba mimi nataka usikojoe. Sikojoe tena. Nitakaa vipi hapa? Mazungumzo yatapanda vipi? Mikojo ikikushika huwa huna akili. Waarabu wakwambia thalathatul la raya fihim. Watu watatu huwezi kupata rai kwa wao. Usiwashawiri watu hao watatu. Watu watatu huwezi kupata rai. Mtu wa kwanza alobanwa na haja. Mikojo imemshika, mwambie bwana, hebu nitakushawiri jambo. Shawiri jambo gani? Ngoja mwanzo ningie choni hapa. Hana akili. Huwezi kupata rai. Fanya utakalo. Mimi nitaka unipewe rai. Wakati usi wa kupewa. Ngoja mwanzo ningie choni akitoka. Hanaambia sasa. Ulikuwa unaniambia ni huyu wa kwanza. Mtu wa pili alokorofishwa na mke wake. Usitarajie. Mtu mke wake amemkorofisha, kisha wewe umwambie bwana, hebu nitakushauri. Bwana ni hata bwana, mimi leo hapa unionapo akili sina. Yaani yeye amekorofishwa na mke wake. Mtu wa tatu muoga. Kisha nitaambiwa mimi muoga huwezi ku kisha andra atajwa, kisha ambiwa mimi muoga hawezi kuparai. Sasa Harun Rashid amwambia bwana, mazungumzo hayatokuja hapa, ngoja ndrechoni. Akamwambia nitaka nikuulize swala fupi tu. Lau hiyo mikojo ukaambiwa huwezi hakuna ruhusa kukojoa mpaka uitolee muhanga, utaitolea uko tayari kiasi gani kujitolea muhanga kukomboa mpaka ukojoe, sema nusu ya ufalume. Ambe kumbe ufalume hauna maana. Ufalume ima nusu ya gilasi au kondrachoni. Ufalume mzima hono ima nusu ya gilasi au kondrachoni kojo. Kwa nini wewe sasa waupijania kumbe thamani yake ni gilasi na kondrachoni kukojo? Akamwambia kweli maneno yako uliyozungumza. Keti na mtu kampa mazungumzo kwa lugha nzuri mkafahamiana mpaka ukaufikisha ule ujumbe kwa ndia utakiwao. Kini wewe uye mkali ushambulie watu, simame kwenye majukwaa, ujitukanie watu utakavyo wewe, kisha wasema nini? Kalimatu haqqin. Umemfuata nani wewe kwenye hicho kalimatu haqqi? Ulimuona wakati gani Mtume swalla Allahu alayhi wasallam akaenda kumshambulia Abu Jahli? Uliona wakati gani Mtume swalla Allahu alayhi wasallam kwenda kumshambulia Umayya bin Khalaf? Ulimuona wakati gani Mtume swalla Allahu alayhi wasallam kwenda kumshambulia Abdullah bin Ubay bin Salul? Au hadithi hii yeye alikuwa akizungumza hakuifahamu? Wewe ndio hodari. Ndio tukazungumza hapa kwenye hadithi, tunataka tufahamiane, sababu wengi hawajui hizi hadithi. Yeye kwanza kwambia tu hadithi dhaifu, hadithi hizi haimu hadithi. Au kumuuliza hadithi mwenyewe yenyewe hayui, yayo hadithi ya kuelezewa shule. Hadithi njoo. Hiyo ndo hadithi. Kwa hiyo hadithi ni moja katika mambo matatu: maneno aliyoyanena, matendo aliyoyatenda, makubali aliyokubali yeye Mtume, makubalio aliyokubali yalofanywa mbele yake, au alisikia fulani amefanya jambo kadhaa akakubali. Mfano, kuna bwana mmoja aliyeka alikiitwa Maan. Alikuja msikitini, kama hii msikiti yetu kuna kibengi watu wakiweka sadaka. Lakini wakati wa Mtume swalla Allahu alayhi wasallam alikuwa hakuna kufuli. Yeye utia na kufuli, ikiwa kufuli si original jamaa hendra nayo. Wakati wa Mtume ilikuwa hakuna kufuli. Wewe una sadaka yako utakuya utaweka. Maskini tapita taangalia kumewekwa chochote tatukua endre. Sasa huyu Maan siku hiyo aliingia msikitini akaswali dhuha, akaeka sadaka.
Alikuwa na mwanawe aitwa Yazid. Yazid mepita msikitini kuswali dhuha baada ya kutoka babake, hawakuonana. Kiangalia kwenye kibengi senti zile katukua. Yazid alipokuwa msikitini nyumbani alimwambia babake, "Yo mepita msikitini mmeona shilingi 100." Ah! Mimi meyeka hiyo. Bas, riziki yangu. Ha. Ghairuka aratu. Au mimi sikukupendelea wewe. Mimi nimempendelea mwingine asokuwa wewe. Akamwambia mimi sijui. Mimi nimeikuta, nimetukua yangu. Na najua kutukua sijui kurudisha. Utairudisha? Siirudishi. Nimepata bwana, nimeingia msikitini. Kwa nini umenipa wewe? Wewe umetoa kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, basi na mimi nimetoa kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Thawabu umeipatia wewe, watakiani. Ah, twende kwa mtume, twende. Watu walikuwa hawachi kupelekwa kwa mtume sallallahu alaihi wasallam kwa sababu ayua hutodhulumiwa, utaambiwa ole ukweli. Yo, watu wengi hucha kupelekwa mahakamani si kwa sababu kwamba yuogopa ile mahakama kama mahakama, lakini ayua mimi nitadhulumiwa sitopata haki. Lau wallahi mahakama ingekuwa kama mahakama ya bwana mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, mahakama ya kina Shurayh yalo hukumu Sayyidina Ali na Muyahudi, kila mmoja angekubali kwenda mahakamani. Lakini leo watu waogopa kwenda mahakamani, ayua hakika hatopata haki. Twende kwa mtume sallallahu alayhi wasallam, twende. Wakaa, ya Rasulullah, mimi bwana, mimi baba, nimepita msikitini kaswali dhuha nikaeka kwenye kibengi senti. Nimekusudia maskini atukue. Huyu mwanangu kitoka mimi kumbe amekuwa ni huyu mwanangu. Ameswali akaona senti kwenye kibengi akatukua. Humwambia mimi sikukusudia wewe, mimi nimekusudia ni sadaka. Mtume SAW akamwambia, laka ma nawaita ya Ma'an wala kama akhata ya Yazid. Wewe umepata thawabu zako. Khalas, na wewe ulotukua ni chako. Sio umetoa ni kwa ajili ya Mwenyezi Mungu? Halas, nia imefikia. Sasa mtume SAW hakusema lilifanyika na yeye akafanya nini? Akalikubali. Kwa hiyo jambo lolote lilofanyika mtume akalijua kwamba kumefanyika jambo fulani.